Hamjambo, leo ni fursa nyingine ambayo tutaenda kusikiliza hadithi yetu Pupa za Bupa. Sahii, Bupa na familia yake wako katika jiji la Mombasa na kwa mara ya kwanza wanaenda ufuo wa bahari ili kuogelea. Tuone nini kiliendelea. Bupa ameenda wapi? Mama alituuliza. Mbona hupenda kututia wasiwasi? Sijui, alikuwa hapa sasa hivi. Nafikiri ameenda pale kwenye jiwe lile kubwa. Maya akajibu. Pale kwenye mwamba ule, sivyo? Mtoto huyu hasikii. Sasa ameenda kufanya nini kule? Mama alisimama haraka baada ya kusema haya. Tukamfuata nyuma. Ulikuwa mwamba mkubwa ajabu. Maji ya chumvi ya bahari yalikula mwamba ule mpaka ukatengeneza mwanya au pango. Tuliwakuta watoto wengine wakicheza karibu na pango hilo. Wengine walikuwa wakiokota kauri na wengine wakiingia na kutoka ndani ya pango hilo. Maji kidogo kidogo ya bahari yaliyokuwa yanasukumwa na mawimbi yaliingia na kutoka pangoni. Tuliingia pangoni pamoja na mama huku tukimwita Bupa. Hatukuamini macho yetu. Pango lilikuwa na mwangaza kidogo na ni refu ajabu. Mama akawauliza watoto waliokuwa wanatoka. Je, mmemuona mtoto mdogo wa kiume aliyevaa kaptula nyeusi, shati jeupe na kufunga kitambaa chekundu kichwani? Tena ni mnene na mwenye uso wa duara? Ndiyo, tumemuona huko ndani kabisa na wenzake. Wameenda kuokota kaa. Tulifululiza mpaka tukamuona Bupa na watoto wengine watatu wakishika kaa wadogo. Bupa hakuogopa kuwashika. Mama akamwamuru watoke. Tulipokuwa tunakaribia mdomo wa pango, Bupa akawarushia jiwe wanyama wadogo ambao walilala miguu juu vichwa chini. Wakatawanyika pale walipokuwa. Mama akamkaripia. Bupa, mwanangu, mbona unawafukuza popo? Wamekufanya nini? Sauti ya mama ilikuwa kubwa. Sauti kubwa ya mama ikajirudia. Bupa akaogopa. Akapiga kelele. Mama, mama! Sauti nyingine kubwa na ya kutisha ikasema, mama, mama. Bupa akatimua mbio. Huyo hakuna mtu angemfikia. Sauti ya miguu yake ilisikika ikirudishwa tena na tena. Tulipofika nje ya pango, tulimkuta Bupa amejikunyata na kulia mfululizo. Magoti yake yalikuwa yanavuja damu. Mama akamsongelea na kumnyamazisha. Pole mwanangu, huko ndiko kukua. Mbona umepujuka magoti? Nilijikwaa na kuanguka nilipokuwa nikikimbia. Akajibu kwa kilio. Mama akambeba Bupa na kwenda naye hadi nyumbani. Alifanyia huduma ya kwanza na kumpa juisi ya machungwa. Baba alirudi kutoka shughuli zake wakati tulipokuwa tunakunywa maji ya matunda. Leo
Shujaa amepata kiboko yake. Mama akampa baba habari. Nani? Baba akauliza kwa mshangao. Nani tena mwingine asiyekuwa mwanao kipenzi? Mama akamjibu huku akimtazama Bupa. Shujaa wetu haogopi kuzama majini wala kushika kaa. Anaogopa mwangwi. Oh, hivi mmezuru pango linalojibu? Mnanikumbusha kisa nilichosoma katika kitabu kimoja. Baba na mwanawe walikuwa wanatembea milimani. Ghafla mwana akaanguka na kujiumiza. Akapiga unyende. Ah! Kwa mshangao akasikia sauti ikitoka milimani. Ah! Ikidadisi. Akauliza, "Ni nani wewe?" Ikajibu, "Ni nani wewe?" Akauliza tena, "Wataka nini?" Ikajibu, "Wataka nini?" Akasema, "Mwoga." Ikaitikia, "Mwoga." Mtoto aliyesahau maumivu alianza kutetemeka, akaogopa. Mtoto alikimbia kwa babake na kushtaki, "Baba, baba, kuna nini? Mbona ananiigiza? Mbona ananichezea? Nani anayenichezea?" Babake akatabasamu na kumwambia asikilize kwa makini. Babake akasema kwa sauti kubwa, "Wewe ni shujaa." Hapo hapo sauti ya babake ikarudi, "Wewe ni shujaa." Mtoto hakuelewa kitu. Kisha baba yake akamweleza, "Mwanangu, watu wananiita mwangwi sauti hii inayorudi. Hakika hivi ndivyo maisha yetu yalivyo. Yanakurudishia kila kitu ambacho unakisema au kukitenda. Maisha yako ni mwangwi na matendo yako, wa matendo yako. Utakuja kujua maana ya ninayokuambia utakapokuwa mkubwa." Baada ya kusema haya, baba alituambia tutoke nje. Tukatoka. Nje kulikuwa na gari aina ya hama. "Wewe!" Niliamka na kushangilia. "Nimekodisha gari hili mpate kutembelea Mombasa. Kesho tutazuru kisiwa chote cha Mombasa." Baba alitufahamisha. Siku iliyofuata tulivuka daraja la Nyali na kutembelea ngome kongwe inayoitwa Fort Jesus. Kisha tukapitia Mama Ngina Drive na kuona kivuko cha Likoni. Tukavuka feri. Tuliona meli kubwa kubwa zikiingia na kutoka bandarini. Tulirudi Mombasa kisiwani jioni. Tukapitia sehemu inayokuwa na pembe nne kubwa. Nilishangaa kuona pembe kubwa kama zile barabarani. Nikajiuliza kama zilikuwa ni za dinoso au ndovu wa zamaa ni za kale. Pembe hizo si za kweli, zimeundwa kwa vyuma na mabati.
Mtu hawezi kusema amefika Mombasa bila ya kufika hapa Mapembeni, mama alitueleza. Tulirudi kwenye koteji yetu baada ya kuona mitaa mbalimbali ya Mombasa kama vile Mande Tayari, Mvita, Juda, Bondeni, Ganjoni, Kizingo na Nyali. Baba alitushangaza tena kwa kutuambia usiku huo kuwa tutarudi Nairobi kwa ndege. Siku iliyofuata saa 5 asubuhi tuliwasili katika kiwanja cha ndege cha Moi. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri kwa ndege. Nilikuwa na furaha na vile vile uoga. Nilijiuliza kama ajali ingetokea tukiwa angani, tutafanya nini? Je, tutasalimika? Tukiwa uwanja wa ndege, tulipita eneo fulani kukaguliwa. Baadaye tukaombwa na wafanyikazi wa ndege wa kutoa tiketi zetu. Baba akawapa. Tukaambiwa tukae tusubiri ndege kwenye ukumbi mkubwa wenye viti. Baada ya muda tukasikia sauti ikisema, abiria wote wanaosafiri kwa ndege KS607 ya saa 7 kuelekea Nairobi sasa wanaweza kuabiri ndege hiyo wakipitia lango ba. Tunawaombea safari njema. Baada ya dakika 30 za kuingia ndani ya aeroplane ilipaa angani. Tukawa juu angani. Nilichungulia kidirishani nikaona mawingu. Tulikuwa tunaogelea mawinguni. Tulifika Nairobi saa 8 kamili. Huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Kama ulikuwa ukifuatilia hadithi hii, nimeandaa maswali mawili unaweza kuyajibu. Swali la kwanza, taja jina la anayesimulia hadithi hii. Taja jina la anayesimulia hadithi hii. Swali la pili, abiria anafaa kufanya nini anaposafiri? Abiria anafaa kufanya nini anaposafiri? Huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Asanteni sana.